Yes, karibu kwenye chaneli yetu ya Mind Advance TV. Ni chaneli ambayo kimsingi tunafundisha vitu vya pekee. Na wakati uliopita tulikuwa na kitu cha pekee sana au somo la pekee sana ambalo lilikuwa linasema timeline of life au life moments of human beings. Maana au yaani vipindi vya maisha ya mwanadamu. Leo tutakuwa na somo lingine linalosema hapo ulipo kuna fursa. Hapo ulipo kuna fursa. Labda tuanze kufafanua nini maana ya fursa. Fursa ni mwanya, nafasi ama uwezekano wa kufanikisha jambo fulani. Narudia tena. Fursa ni mwanya, nafasi ama uwezekano wa kufanikisha jambo fulani. Hiyo ndiyo maana ya fursa. Na ndugu yangu, katika dunia hii kuna fursa kibao zinazoweza kumtoa mtu. Pamoja na hayo, tabaka la wasionacho na walionavyo halijawahi kuishiwa fursa. Umaskini na utajiri ni hali zinazotengenezwa, haziji kwa bahati mbaya. Uwezekano wa mtu kuwa tajiri ama kuwa maskini ni juhudi za mtu mwenyewe. Mtu anachagua mwenyewe tu, anachagua awe tajiri au awe maskini. Uwezekano wa mtu kuwa tajiri ama kuwa maskini, hiyo sio hoja, ila unachagua. Wazazi au walezi waliokulea wewe au wanaohusika na wewe wakiwa maskini, hiyo sio hoja. Wewe kuwa maskini una hoja ya kujibu. Ndugu yangu, wewe kuwa maskini una hoja ya kujibu. Ni suala la kuchagua. Usiwe na visingizio, jiwajibishe. Usiwe na visingizio, wajibika ndugu yangu. Wajibika rafiki yangu. Kwa sababu swala la kuwa maskini au tajiri ni swala la kuchagua. Na kuwakuta wazazi wako sio matajiri, sio hoja. Wewe ukiwa maskini, hiyo ndio hoja. Na unapaswa kuwaeleza watoto wako kabisa, unapaswa kuwaeleza kabisa. Wakija kukukuta hauna chochote, wewe ni maskini. Fursa zimejaa kila kona. Fursa zinazunguka watu na zingine wanazikanyaga. Lakini watu hawatoki umaskini. Watu hawatoki yani. Yaani fursa zimejaa kila kona. Fursa zinamzunguka kila mtu. Na zingine tunazikanyaga tu. Lakini watu hawatoki. Umaskini unatafuna watu. Umaskini unatafuna watu. Mpaka unawatenga maskini na matajiri. Ni kwa nini? Umaskini unatafuna watu. Ingekuwa watu wote tunaziona fursa, kusingekuwa na haja ya kuwatenga maskini na matajiri. Kinachopelekea tutengwe kati ya matajiri na maskini ni hii ya watu wengine kuona fursa na wengine kuto kuona fursa. Sababu ni kuwa kila mtu anang'ang'ania anachokijua. Kila mmoja anang'ang'ania kile anachokijua. Basi unajua ujuzi fulani ndio umeng'ang'ania huo. Lakini pengine kwenye mazingira yako sio fursa. Nataka nikwambie, tajiri anaona fursa, maskini haoni kitu. Tajiri anawajibika, anatumia fursa,
Maskini yeye analaumu, anatafuta huruma, mwenye nacho anaongezewa zaidi, na asiye nacho hata kila alicho nacho kidogo ananyang'anywa. Na hata maandiko yamethibitisha, wale tunaosoma maandiko yamethibitishwa, aliye navyo vingi ataongezewa au atazidishiwa zaidi, lakini yule asionacho hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Ndugu yangu, leo nataka uanze kuona fursa kila mahali ulipo. Ndio maana somo langu la leo linasema hapo ulipo kuna fursa. Hata ukitoka hapo ulipo leo, ambapo unanisikiza leo hapo, ukahamia mji mwingine, pale utakapofika hakikisha umeona fursa. Na kama ulikuja kuona fursa hapo ulipo, anza kutafuta fursa hapo ulipo. Tuangalie kitu kidogo au cha pekee sana. Tabia ya fursa. Tabia ya fursa. Fursa zina tabia. Fursa ina tabia. Tabia mojawapo ya fursa ni kufa na kuzaliwa, ama kuzaliwa na kufa. Hiyo ni tabia ya kwanza ya fursa. Nataka nikwambie, fursa inazaliwa hapa, lakini fursa hiyo hiyo inakufa hapa au inakufa pale. Fursa huibuka na kupotea. Hii ni kwa sababu ya mazoea. Acha mazoea. Dunia yetu pendwa inabadilika kila ichao au kila kuchwao. Kila kunapokucha dunia yetu inabadilika. Nataka nikwambie, kila dunia inapobadilika, fursa pendwa ambazo zinapendwa huwa zinakufa. Dunia inapobadilika, fursa pendwa huwa zinakufa. Na baada ya dunia kubadilika na fursa zile pendwa zikafa, fursa mpya huwa zinatokea au fursa mpya huwa zinazaliwa. Dunia ni watu. Fursa huzaliwa. Na fursa hii nimekuambia inazaliwa hapa, inakufa pale. Na hii kwa nini, ni kitu gani kinachopelekea fursa kuzaliwa lakini na fursa kufa? Kinachopelekea fursa kuzaliwa na kufa ni maendeleo ya kiteknolojia. Teknolojia inapobadilika ama kuhuishwa kwa mahitaji ya watu, au kubadilika kwa tawala za kisiasa, au kubadilika kwa sera na sheria za nchi, au kubadilika kwa mazingira na vitu vingine vinavyobadilika, huchochea kufa kwa fursa na kuzaliwa kwa fursa nyingine. Hiyo ni tabia ya kwanza tulikuwa tunaiangalia. Tabia ya kwanza ambayo tulikuwa tunaiangalia. Tabia ya pili ya fursa. Fursa hutengenezwa. Fursa hutengenezwa. Unaweza ukawatengenezea hitaji watu kwa kuwazoesha. Hivyo unaweza ukafanya hivyo. Ukatengeneza hitaji la watu kwa kuwazoesha.
Binadamu ni muhanga wa mazoea. Katika hili unaweza kusimama upande chanya na kuvuna kitu kutokana na kasumba hii ya watu. Kutengeneza fursa ni kuliona hitaji ambalo watu wanalo. Yaani maeneo yale uliopo, hakikisha umetengeneza hitaji ambalo kwenye mazingira hayo watu wanalihitaji. Na hii unakuta wao hawaoni kama wanalo kabisa. Hii tunaita ni kitendo cha kuibua hitaji. Kitendo cha kuibua hitaji. Kama unaibua, tafsiri yake ni kwamba hitaji hilo lilikuwa fiche au lilikuwa limefichwa. Kwa hiyo wewe umelifichua, umeliweka wazi, imekuwa fursa. Kama unaamini kwamba unaweza rahisisha utendaji wa mambo fulani kwa kuleta huduma ama bidhaa fulani, tayari umejitengenezea fursa. Ndugu yangu, kwenye mazingira yako hakikisha umekuwa na kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Unajitengenezea kitu ambacho unaweza kuwasogezea watu, au bidhaa ambayo unaweza kuwasogezea watu. Wewe utakuwa umejitengenezea fursa. Kwa kutumia ubunifu na fikra tunduizi au fikra ya kung'amua mambo, watu hutengeneza fursa. Popote ulipoangalia ni bidhaa gani ambayo ukiwaletea watu kwao wataitumia. Unapoifikisha ile bidhaa kwenye mazingira hayo, wewe umewafikishia watu fursa. Tumeangalia tabia ya pili ya fursa. Naomba tuangalie tabia ya tatu ya fursa. Kama fursa inaangaliwa na macho mengi, hiyo sio fursa kwako. Ukiona unachokiwaza au fursa unayoiwaza kila mtu anaitolea macho hivi, anaiangalia, kimsingi hiyo kwako sio fursa. Naweza nikatumia jina nikasema hiyo ni takataka fulani. Fursa ikiangaliwa na watu wengi hukosa kuwa fursa. Nataka nikwambie, fursa ni kitu ambacho watu wengine hawajakiona ila wewe umekiona. Hiyo ndio tunaita fursa. Ushindani unatokana na watu wengi kuishughulikia fursa moja. Hiyo ndio maana ya ushindani. Ndio ushindani unakuja. Watu wakishaanza kushindania fursa moja, huo ndio tunaita ushindani, kwa sababu wana fursa hii moja. Katika fursa moja, watu hufanya njia tofauti tofauti ili kusudi tu kupata walaji. Fursa ikiwa ni pana inaweza kuwatoa watu, lakini kama ni finyu itakufa ama itakuwa ngumu kwa watu wengine. Kufanikiwa katika mwanya huo kabisa itakuwa ngumu. Hii naweza nikakwambia tu, usifuate mkumbo. Usifuate mkumbo. Tathmini unachokifanya kitakuwa ni fursa miaka ijayo au takataka. Na usisahau, fursa inakufa na kuzaliwa. Kwa leo naomba tuishie hapa kwenye
tabia ya fursa ya tatu, tutaendelea na somo hili wakati unaokuja. Tutaendelea na somo hili wakati unaokuja. Ila wakati unaendelea kufuatilia somo hili, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ili uendelee kutufuatilia, hakikisha umebonyeza mahali pameandikwa subscribe, like na share, ili watu wengine wapate hichi ambacho wewe umekipata. Nikutakia wakati mwema, lakini usiache kutufuatilia sehemu nyingine itakayofuata ya tabia za fursa na mambo mengine tutakayoendelea nayo juu ya neno fursa, au juu ya somo linalosema hapo ulipo kuna fursa. Nikutakia wakati mwema, bye bye.